Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nawatakia heri na baraka ya Eid al-Fitr Waislamu wote na Watanzania wote kwa jumla. Tumwombee rais wetu amani, afya njema na utulivu ili aweze kutuongoza vema katika taifa letu la Tanzania. Tunaona anavyofanya mambo mazuri. Leo hii tunazungumzia the Loyal Tour. Tunatangaza utalii wetu wa ndani, tumunge mkono mheshimiwa rais. Tuna vivutio vingi, kwa mfano tukiangalia hapa Sikonge tuna vivutio pia vingi, tumunge mkono mheshimiwa rais. Tuna Pemba Pazi, tuna mto Kululu, lakini tuna Lungwa jirani zetu pale, na utalii wetu utabora hapo, historia za Livingstone ziko pale. Kwa hiyo tumunge mkono mheshimiwa rais, na utakia Ramadhan Karimu. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Kitunda Online TV, pia kulike na kucomment channel yetu. Asante sana. Karibuni sana Sikonge. Karibuni Tabora. Nawatakia Idi njema Waislamu wote na Watanzania kwa ujumla. Tusherekee kwa pamoja kwa utulivu. Hands are raised to the sky, they supplicate and plead on this blessed.